Karon Chepkoech anaendelea kumwiga dada yake mkubwa Masteron aliyetamba duniani. Chepkoech alitoa upinzani katika mbio za mita 5000 licha ya idadi kubwa ya washiriki. Awamu ya mwanzo ilikuwa vigumu kubashiri ni nani atakayetamba. Hata hivyo, baada ya hatua kadhaa, uchovu na ukosefu uzoefu kaanza kudhihirika, huku wengine wakipata gangaganga ya mganga. Walakini huku tiketi ya Barcelona katika mashindano ya chipukizi ikiendelea kubisha hodi, mwanagenzi alikata utepe kwa muda wa dakika 15 sekunde 49.1. Agnes Jebet alikuwa pili kwa muda wa dakika 15 sekunde 49.6. Huku Eunice Jebich akiwa watatu. Katika mbio za mita 10,000 vijana nao walikuwa shapashapasha misuli moto. Na japo kulikuwa ni tilafu pengine ya kimitambo, haingepunguza kasi ya mbio hizi. Kwa muda wanariadha hao walikimbia kwa pamoja, huku wakionekana kana kwamba hakuna yule aliyekuwa na ari ya kwenda mbele, pengine kuogopa kuonyesha hadharani mbinu zao. Baada ya mizunguko kadhaa, William Maleli, Manuel Bet na Eliutarus walikuwa sako kwa bako. Ni William Maleli, bingwa wa chipukizi katika Jumuiya ya Madola, aliibuka mshindi kwa muda wa dakika 28 na sekunde 29.3. Filemon Chiboy alikuwa wa pili sekunde 1.23 baadaye, huku Bernard Katui akiwa wa tatu. Koki Manonga alitoa ushindi katika mbio za mita 400 kuruka vizuizi kwa muda wa sekunde 61. Brenda Mukwana aliridhika na nafasi ya pili kwa muda wa sekunde 61.2, huku Caroline Waidera akiwa wa tatu sekunde 62.5. Majaribio haya ya chipukizi yanafika tamati yake hapo kesho kuchagua timu itakayowakilisha Kenya katika mbio za vijana jijini Barcelona, Hispania, kutoka tarehe 10 hadi tarehe 15 mwezi ujao. Hassan Juma, KTN Michezo.